Galo. Yes. Kumbe wewe ni huko duty bwana. Bwana leo ndo mimi niko duty. Mimi nimemaliza kazi. Wacha tuonane kesho. Lakini wewe unakuanga mjanja, unachukua shift ya asubuhi hata ndio uende mapema nyumbani. Sasa bwana, si unajua nyumbani bwana bibi naye analetanga shida. Nikijaribu kuchelewa kidogo. Noma, noma zaidi. Sasa mimi acha nijikaze bwana. Lakini sawa sawa, si wewe acha tuonane bwana. Haina shida bwana. Don. Hebu kuja kidogo kwanza. Shida ni gani tena? Unajua wanaume, wanaume sometimes wanaongea, kuja tu hapa karibu na kivuli bwana. Ah, niambie. Don, sema mtu kuangukia jackpot. Mtu kuangukia jackpot. Baras, ndio mimi. Don, hata hivi sasa unaniona hivi. In 10 days. Kwani vile Premier League imerudi ukaanza kubeta ama nini? Abana. Eh. My friend. Kuna mtu hapa. Eh. Ona vile amenitext. Ona. I'm Jen. From Italy. To be specifically Rome. Unaona? Sasa vile yeye ni Rome na mimi ni romantic. Unaona sasa sina batana? Inaingiana. Tunaendelea na message. I'm currently working with an NGO in Kenya, Turkana. I'm looking for a man aged 27, mimi kwa 26 and a half. Ah, si wewe ushatoboa. Sasa unaona? Sasa amesema in 1 month time anarudi Kenya. Ah! My friend, na amesema in fact vile tumechat anasema qualification yangu inaweza. Nimetumia ya selfie, akasema, hii meno tu ndio nita adjust kidogo, lakini kila kitu ingine loo. Mwanya ee kufukuna. Iko sawa ba. Sasa, ameniambia saa hii mahala yako Rome, transaction iko na effect kidogo. Sasa amesema, nitumia 10,000. Ah, ako Rome umtumia 10,000? Ya, kuna account anabatia mimi. Bro, hata tusienele kusoma, unachezwa. Hata unachezwa? Iyo bro unachezwa. Wewe uko sure? Hii huyu anakuvuna roho safi. Ona? Kitu ya kwanza. Si ndio hii picha yake? Najua ni hii picha yake. Baba ako swimming pool. Ni mrembo. Unaona ako mrembo ba? Unaona hata anaona swimming pool tatu. Swimming pool tatu? Si hii moja nikaa iko na maji moto hii inaonekana hapa. Hii ni hot water. Alafu hii ni kama iko na maji baridi. Na hii nyingine haina maji, ni kama mwenye hataki kuswim anaenda hapo, si ndio? Exactly. Sasa unaona? Lakini yuko na kitu anafaa kutumia, si wewe utume bwana. Bana amesema salary yake inaingia jioni. Sasa na anataka kuprocess hii inaitwa visa. Wewe akuje Kenya. So wewe unataka kutuma 10,000 na unajua hata juzi last week boss hata ametukata mshahara. Haina shida. Kwa 6,000. Sinachukua advance. Nitumie yeye. My friend use money to get money. Bro hapo unaungua, sikudanganyi. Hawa watu ni con men. Hawa ni watu con men. Wewe uko sure? Hata wewe ndugu. Bro. Yeah. Niaje? Yeah. Ebo kidogo bana bro. Ebo sema aje bana. Uko na haraka? Niko na haraka sana bana. Niko na haraka kwa kaum. Sisi hatuna haraka, kuja hivi. Kuja tu bro. Haya, muonyeshe tu hiyo message. Haya. Ona hii ni madam. Kwanza unaona hii namba inaanza na balas. Anako wapi? Ako Italy, Rome. Mtu wangu bana. Hiyo ni kuungua, si ndio? Unatumia mtu wa Gedorai fair bana. Atanani akona. Najua shida yangu wanaume, amtakange mwana mwanaume mwingine akiendelea. Hiyo si kuomoka bro. Hii unagongwa live. Wewe kwanza nakujua Don, unataka niachana na yeye ndio ufuate. Hata sasa labda umekramu hii namba. Wacha niende tuko ule bibi wangu mwenye ananichapanga, afadhali niishi na huyo ama aje bro. Unalilia kuliko hii. Hakuna mimi natuma. Unalilia kwa choo gani na yeye hata kwa hapo. Wewe bwana hata kama umeshikana na huyo. Wewe tuma mazee mwe. Wewe buda na naona Sonko anakuja. Tuongea kama tumuulize. Tumuulize Sonko. Tumuulize. Wacha akuje. Wacha tumuulize. Sasa hii hatuogopi si aliyemo kutokata mshahara. Boss, nataka mko na discussion moto sana. Bana boss. Boss hata mimi nilikuwa tu na kumbuka mpaka longi meraruka huko bana. Pole bana boss. Pole. Umebebwa na hii nini pikipiki? Eh bana, hii watu ya pikipiki. Eh. Sikia mbaya sana. Mkoje nini? Tuko sana boss. Boss, naona hata uko na toothpick. Hapa ningoa kula sukuma hapa juu kidogo. Sasa kama sukuma boss unakula toothpick. Ingekuwa nyama si ungetembea na kula. Ama fito. Mkonga na mchezo. Lakini boss tuko na issue hapa. Mimi nilikuwa naenda nyumbani lakini tuko na issue. Tuko Galo anataka kuibiwa mchana. Nani anataka kukuibia tena? Sasa si anasema mimi naibiwa. Dona ananionea huko. Ambia boss basi. Mimi nakuonea hivyo basi. Angalia hii text. Angalia. Pina WhatsApp. Surona imrembo ina bicha yake. Angalia hizi ni bicha ngapi? 5 10. Yeye anatumia mimi. Ni wapi huyu? Imrembo ako Italy. Mzungu tena. Eh, ni mzungu. Italiano. Unaona? Sasa ameambia mimi yeye amekuwa akitafuta boyfriend for a long time. Na anatafuta African man.
alikuwa anafanya travel leo jioni, kesho anafika. Hata ananiambia nitafute apartment ile sitaishi area. Sasa mshahara yake kwanza amechelewa. Mara yanalipwa. Akasema nitumie 10,000 aharakishe visa yake ndio akuje. Mshahara ikiingia, sio unajua anakuja na dollars. Mimi hata ndio utafute apartment mununue ama mrent. Amesema nitafute apartment si yeye atalipa. Tunaishi ndani. Sasa alafu bibi yako utapeleka wapi? Sio wachana na bibi yangu hata ananisumbua na mwachia nyumba na kila kitu. Siko sawa tu. Nini inafanya? Mimi niko na moja nilipatiwa. Alikuja hivyo kimchezo mchezo. Alikuja, sio unaona? Lakini unaona, yangu nilituma 50 na alikuja. Sawa. Na mimi moja ninafaa tu kutuma 10,000. Hii ni kama kudanganya tu mwenzako. Huyu ulimtumia picha yako ya uniform? Na nimetumia na uniform. Unajua siko na picha nyingine. Huwezi kuja huyo ziwa nini? Si alibenda mimi. Ana zoom mpaka kila mahali mpaka akasema yuko na mwanya special. Galgalo. Waachana na hiyo maneno. Hii watu wanakuanga scam. Lakini ukipata kitu safi inakuja. Safi inakuja anga. Sana. Ai. Ba, wacha ni risk. Sana samanga sabisi na. Huyu wacha nikwambie huyu kwanza boss hata kama ni wewe kweli boss. Uone huyu ni dem tu hapa Kisumu amebleach. Aye, angalia joints. Bana hii mapua sio. Hii hata anakaa miwa, alibleach akasahau joints. Si hii ni miwa hii, ona magoti. Magoti ni nyeusi. Kabla zoom wenyewe, magoti ni nyeusi. Ona? Acha tuone namba. Sara ni +254. Ndugu yangu unaibiwa bwana. Ndugu yangu unaibiwa. Mimi nakwambia unaibiwa. Kenya inaanzia 0. Unaibiwa. +254 alafu inaanza na 0 ndani bwana. Boss, hata tusikusumbue sana. Wewe ingie kazi, mimi nimetoka leo shift. Sasa nisitume nione kwa ofisi yangu yeye gani. Wewe ngangana. Aya mkubwa anakuja acha. Alafu acha kwa hata chai kwa ofisi mkubwa bana. Kuja tutaongea kwa ofisi. Haya. Kuna habari ngelimwa? Shetani bure kabisa.